Hello good people, kama wewe ni mwanafunzi upo chuo hata sekondari A-level, upo chuo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, upo VETA, upo kwenye college yoyote, upo kwenye higher learning institution, hii video ni kwa ajili yako. Hakikisha kwamba unaifuatilia mwanzo mpaka mwisho na iangalie zaidi ya mara 10 na uchague biashara ipi ambayo unaweza ukaifanya kuliko kupoteza muda wako. Kila siku nasingizia mimi ni mdogo, mimi bado nasoma, sina muda, kila siku nasoma, mimi sijui bado ni mtegemezi. That does not count. Na kwa wale wanafunzi ambao wamegraduate, naomba usikilize kwa makini. The 21st century, hii karne ya 21, it's not about karatasi ulizozipata chuoni au ulizozipata shuleni. GPA yako haishtui tena watu. Degree yako ya kwanza, kuna watu huko mtaani wana degree 3, 4, wana masters, wana PhD na bado hawatushtui. Kwa sababu gani? Huku mtaani it is a skill based environment. Tunataka vitu ambavyo vinaweza vikafanyika. Hayo maneno ya theory na knowledge, hiyo knowledge that's okay. Hayo masuala ya kusema mimi sina mtaji, mtaji wako wa kwanza ni mawazo yako. Mtaji wako wa kwanza ni elimu uliyoipata. You cannot tell me kwamba mwanafunzi anasoma miaka 7 primary, miaka 4 O level, miaka 2 A level, and then unaenda miaka 3 higher learning institution, elimu ya juu, na bado unatoka and you can do nothing. Na wewe kama mzazi unaona it's okay, bado mtoto wangu bado ni mdogo, ndo amemaliza degree yake ya kwanza. That's total BS. That's total BS. Wazazi lazima tuamke. I remember niliandika kitabu cha mambo ambayo sikujifunza shuleni. Yani nilikuwa na uchungu sana wakati naandika kile kitabu, kwa sababu nimefanya kazi kwenye elimu, kwenye sekta ya elimu kwa zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo naelewa how formal education works. Naelewa jinsi ambavyo watu wamekuwa paralyzed, wasomi wamekuwa paralyzed, hawawezi kufanya kitu tangible. Naelewa all that. Sasa katika karne ya 21, cha kwanza wazazi tuamke. Tuelewe kwamba hii karne ya 21 haihitaji makaratasi. Inahitaji ujuzi. Inahitaji practical competencies ambazo huyu mtoto au huyu kijana anatuambia kwamba naweza kutengeneza hii simu. Si mnaona hii kamera hii? Naweza kuifanya tuchukue picha ya kitu mita 200 kutoka hapa. Naweza nikaya-adjust na akaya-adjust kabisa. Sio masuala tena ya kutuambia kwamba naweza, no. Akafanya kweli. Hii ndo karne ambayo tuliopo sasa hivi. Kwa hiyo hii video naenda kuelezea biashara 12 ambazo mwanafunzi anaweza akafanya. Kwa sababu gani? Mwanafunzi bado ana nguvu, akili bado iko sharp, damu yake bado inachemka, alafu uzuri wake yuko kwenye environment ya kutengeneza marafiki kirahisi. Kama uko chuoni, chuo chako kina watu 5,000, wanafunzi 5,000, maana yake hao ni prospects 5,000. Oh my God! Alafu wamekusanyika sehemu moja, chuo kimewakusanya sehemu moja kwa ajili yako, alafu wewe uweze kufanya biashara yoyote. Kwa hiyo biashara hizi 12 ambazo naenda kuwapa kwenye hii video, wanafunzi tuhakikishe kwamba tunazifanyia kazi. Angalia hii video mara 10 and then uchague kati ya hizi biashara ngapi ambazo unaweza ukazifanya, na uanze kuzifanya leo, sio kesho. Leo uanze kuzifanya hizo biashara, la sivyo I'm telling you, miaka yako ijayo utakumbuka hii video. Inawezekana I'm sent to tell you this. Mungu inawezekana amenituma, nabii amenituma nikwambie kuhusu hili. Kwa hiyo naomba ulichukulie serious sana. Biashara ya kwanza ambayo wanafunzi wanaweza wakaifanya ni biashara ya kuuza pamphlets.
kuuza vitini. Hebu imagine, piga picha kwamba upo chuo, kuna watu wanasoma miaka 3, kuna watu wanasoma miaka 4, kuna wengine wanasoma miaka 5 na kuendelea. Chagua kozi moja and then hiyo kozi unaitengenezea vitini kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 3 au mwaka wa 4. Kwa hiyo wewe unatengeneza kitini chako, tuseme kozi ya biashara, business administration, na kwenye ile kozi ya business administration kuna kipengele kimoja cha maybe risk management or capital acquisition or marketing. Eneo la marketing and sales unatengeneza kitini chake mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 3, semester ya kwanza, semester ya pili, semester ya 3, and you have that bando yote ya miaka yote 3. Kwa hiyo mwaka wa kwanza ikifika unawauzia, mwaka wa pili unawauzia, semester ya 3 unawauzia, mwaka wa 3 semester ya kwanza unauza, mwaka wa 3 semester ya pili unauza, mwaka wa 3 semester ya 3 unauza. Wewe una prepare tu, kila siku unaongezea tu content, hata zile content ambazo mwalimu hajafundisha wewe unaziongezea tu, unachukua content za you make it concrete, unauza. Hiyo ndio biashara ya kwanza ambayo mwanafunzi anaweza akafanya. Acha uzembe, na inahitaji mtaji mdogo sana. Mnapata boom, wengine mnaomba hela mnapata mitaji. Unashindwa wapi kweli? So hiyo ni biashara ya kwanza. Biashara ya pili ni kuuza movies na nyimbo. All you need is a desktop or even your laptop. Laptop yako hiyo, wewe kusanya nyimbo, kusanya movies, wanafunzi wanaangalia movie, na sio wanafunzi tu, hata watu wengine ambao wako jirani na chuo, wauzie movies. Tengeneza group yako, waambie jamani, wiki hii nimeshusha movies mpya, nimeshusha hii categories kadhaa: animation, action, love stories, drama, comedy, horror. They are going to buy. Shilingi 500, shilingi 1000. Ukiuza, kumbuka kwamba you still have it on your laptop. Ule ni mtaji ambao utauza tena na tena. People love entertainment, people enjoy movies. Wauzie movies. Very little capital needed kwenye eneo la movie. Kwa hiyo ni biashara ya pili ambayo unaweza ukaifanya. Biashara ya tatu inahitaji organization skills. Ni biashara ya entrepreneurship trainings au seminars. Mimi wakati niko chuo nilikuwa naona kuna wenzangu wanahangaika, wanaandaa makongamano, wanaandaa seminars, walafu wanaleta watu kuzungumza na wanafunzi. Kumbuka, the good thing about ukiwa wanafunzi, ukiniita mimi kama public speaker, sitokuchaji hela kwa sababu najua nini, huna hela, huwezi kulipa hela ambayo mimi nachaji. Kwa hiyo advantage ulionayo wewe ukiandaa, hata ukiwaita watu waliofanikiwa kwenye biashara, kwenye maeneo yao tofauti, hawatokuchaji, watakuomba tu labda nauli. Utawachangia nauli $50,000, $20,000, $30,000. Na wakati mwingine watakuja watakuchangia wewe, kwa sababu wanaona kwamba umefanya kitu cha maana. So andaa seminars hizo kuwafundisha wanafunzi. Nakumbuka kuna rafiki yangu anaitwa Fidelis wakati yuko chuo, Fidelis Butondo, na sijui kwa nini ameacha public speaking, ndugu yangu, kwa sababu alikuwa anatusaidia sana. Mimi nimehudhuria seminars zake wakati anawaalika speakers wakubwa, kina Anthony Luvanda, kina James Mwangamba na wengine. Wakati yuko chuo alikuwa anaandaa seminars na anawachaji wanafunzi $5,000, $10,000, na wanakuja kujifunza, especially wale ambao walikuwa na nia ya kujifunza biashara. Walikuwa wanajifunza. Na wewe unaweza kaandaa hizo seminars and people will support you. Watu watakuja, watu wameshajua kwamba vyeti havitoshi, kwa hiyo wanatafuta skills. Na unaweza ukaenda mbali ukasajili mpaka taasisi yako, ukaanza kutoa vyeti vinaonyesha kwamba huyu amejifunza communication skills, huyu amejifunza leadership skills. Hata akienda nje pamoja na transcript yake ya degree ya kwanza, ana kitu kingine ambacho wengine hawana. They will pay for that certificate. They will pay for that short seminar ya siku moja, siku mbili au siku 3. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukaifanya.
ambayo mwanafunzi anaweza akafanya ni delivery services. Dropshipping, kupeleka mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kupeleka parcels. Kuna mtu anataka apeleke kitu fulani, wewe chukua, peleka. Ni kujitangaza tu kwamba jamani, mimi nafanya delivery. Umenunua kitu sehemu fulani, mimi niagize, lipa tu hela ya usafiri na hela ya usumbufu. Unaona? Kwa hiyo it's very easy. You just huna bidhaa ambayo unauza. Wewe unachukua, una deliver. Unachukua, una deliver. Unakuwa unatengeneza urafiki na watu wanaouza kwenye maduka. Kwa hiyo unamwambia kama kuna mtu amenunua kitu, mimi nita deliver. Huyu mteja mwambie tu kwamba alipie delivery fee. Ukipata hizo delivery fees, ukaongeza na za movies, ukaongeza na za pamphlets, I'm telling you, you're going to be a different student. By the time unamaliza chuo, wewe ni mtu tofauti kabisa. Ya 5 is writing gigs. Kuandika research, kuandika proposals, assignments, kuandika reports, kuandika vitabu, kwa sababu wewe ni msomi. Wewe ni msomi, unajua kuandika. Wewe ni msomi, you're very logical. Na sasa hivi tuna AI inaweza kukusaidia. Mtu anakuambia bwana, niandikie research yangu, niandikie sijui thesis yangu, unaandika. Niandikie kitu fulani, unaandika. Hakikisha unafanya hivi vitu. Kwa sababu gani? Wapo wateja na inahitaji mtaji gani? Kichwa. Hii Ben Carson anasema mwanadamu ana uwezo wa kufikiri, ana uwezo wa kuchanganua mambo milioni 2 ndani ya sekunde moja. This is a huge machine and we're not using it. Kwa hiyo mwanafunzi, hakikisha kwamba unatumia hii ili uweze kuzalisha kipato. Kwa hiyo hiyo ni njia ya 5 ambayo unaweza ukaifanya kwenye biashara kama mwanafunzi. Njia ya 6 ni tuition, kufundisha tuition. Wewe uko chuo, kuna wanafunzi ambao wako chini yako, form 6, form 5, form 4 mpaka primary. Wewe uko chuo, huwezi kumfundisha mtoto wa darasa la 5 hesabu. Huwezi kumfundisha mtoto wa darasa la 1 hesabu na mzazi wake akakulipa shilingi 10,000, shilingi 20,000. Kila unapoenda kufundisha ukapewa shilingi 5,000. Ukifanya seshoni zako 5 kwa wiki, maana yake hiyo ni 25,000, ambayo kila siku unamuomba mzazi hela ya vocha, unaenda na unaweka kwenye simu yako. Hiyo 25,000 unaitengeneza. And you can also start employing other students. Kwa sababu gani? Wateja wakiwa wengi, hawezi ukawafanyia kazi wewe mwenyewe. Tuition, kufundisha hesabu, kufundisha Kiingereza kwa wale ambao wako chini yako, it's possible, na utalipwa lisali moja la ziada. Kwa nini wazazi waende wamchukue mwalimu ambaye anataka 50,000 kila anapokuja nyumbani, kuliko wewe ambao utadai shilingi 10,000 na ukafundisha lile somo? Kwa sababu wewe you're still fresh, your mind is still fresh, unamfundisha kile ambacho umekisoma. So you can do that. Hii ni gig ambayo unaweza ukaifanya, academic tuition. So kama uko chuo, uko form 6, unaweza ukawafundisha wale ambao wako chini yako. Hiyo ni biashara ya 6 ambayo unaweza ukaifanya kama mwanafunzi. Biashara ya 7 ni photography. Inahitaji skills kidogo, kujua ile kamera, unakodi kamera, unaenda unapiga picha. Ni biashara ambayo unaweza ukaifanya. Mimi nawajua wanafunzi ambao wanafanya hivyo. Anaenda na kodi kamera, anaenda anapiga picha, anapewa hela, anarudisha kamera ya watu. Kesho anapewa kazi, anapata kazi, harusi au birthday au photoshoot, mpaka atakapopata mtaji wa kununua kamera yake. Na sasa hivi kuna simu ambazo you don't need a camera, yani unatumia simu tu. Unaenda kwenye seminar, unapiga simu. Na sasa hivi watu wengine hawahitaji sijui kuprint picha, wanahitaji picha kwa ajili ya kupost. Kwa hiyo namwambia shilingi 500 tu, shilingi 500. Kama umewahi kwenda kwenye makongamano tofauti, kuna photographers wanajiposition, wanapiga picha, alafu baadaye wanakuonyesha, bwana, nimekupiga hii picha yako, hii shilingi 1,000 tu.
na kuhamishia kwenye simu yako kwa ajili ya watu kupost. So you can do that. Wakati uko chuo, wakati uko shule, you can get a good smartphone. Na wengi wana simu nzuri na sijui kwa nini hawazitumii vizuri. Wanafunzi wengine wana iPhone, wanafunzi wengine wana Samsung the latest S25 Ultra. All they do is kuperuzi vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo ndio njia ya 7 ambayo unaweza kutengeneza pesa kama mwanafunzi. Na njia ya 8, entertainment gigs. Tengeneza parties, tengeneza movie nights, tengeneza tours, tengeneza bashes. Wanafunzi wenzako wajirushe, waletee mziki, waletee ma DJ, waletee movies, movie night, waletee michezo na watalipia. Na wewe utaingiza kipato na itakujengea skills nyingine na network ya watu ambao hata ukitoka shuleni wanaweza wakakusaidia. Hiyo ni njia ya 8 ya kutengeneza kipato kama mwanafunzi. Na njia ya 9, Juice Point. What do you need? You need a blender. Blender ni shilingi ngapi? 1,500,000. Bumu unapata shilingi ngapi? Ukimwomba mzazi shilingi 1,150,000 na ukamwambia bwana, mimi naenda kununua blender, nitakuwa natengeneza juice, nikitoka lecture naenda kusambaza juice mtaani, unafikiri atakunyima? Mzazi mjinga ndio yule ambaye atakunyima, ambaye atakwambia soma kwanza mwanangu, maliza kwanza degree yako, masuala ya biashara hiyo usifanye. Huyu mimi nitamuita mzazi mjinga, na huyu atakuangamiza. Lakini kama mzazi anaelewa kwamba karne hii haihitaji vyeti tu, it is a skill based era, it is an information era, huyu mzazi atakupa huo mtaji wa 1,150,000, 200,000 kununua blender ili uweze kutengeneza juice. Hiyo ni biashara ya 9 ambayo unaweza ukaifanya kama mwanafunzi. Na biashara ya 10, internship connection. Kuna wanafunzi wakati wanakaribia kumaliza wanatafuta internship, wengine wanatafuta volunteer position. Wewe tengeneza connection na watu wenye taasisi na watu wenye biashara, waambie mimi naweza nikawaletea wanafunzi wafanye internship. Mwanafunzi akienda pale analipa fee ya kumconnect pale. Wapo wanaohangaika mpaka wanaenda wanafanya kwenye vikampuni vya uchochoroni ambavyo havina formula yoyote, havina mfumo wowote ambao unaweza ukamsaidia kukua. Lakini wewe unaweza ukawatengenezea hiyo connect na wenye viongozi wa makampuni, taasisi mbalimbali, and then watangazie wanafunzi kama unatafuta internship, mimi na sehemu 1 2 3 4 kuna fomu ya kujaza. Fomu ni shilingi 10,000 au fomu ni shilingi 20,000. Ukishaijaza hii, mimi na connect na internship au volunteer positions kwenye taasisi mbalimbali. That is a business that you can do and you can get paid for that. Lakini biashara ya 11 ni biashara ya laundry, udobi kwa lugha nyingine. Sasa wewe mwanafunzi ukianza kuweka aibu zako mbele, na kuambia utashindwa katika haya maisha. Kuna rafiki yangu anaitwa Mary anasemaje, ukiwa huna hela hakuna anayekuona. Ukiwa huna hela hakuna anayekuona. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ukisema watanionaje, wanakuonaje inakupa shilingi ngapi? Watakuona tu ukiwa una power, kama una fedha, hapo ndo watu wanaanza kukuona. Kama una influence, hapo ndo watu wanaanza kukuona. Kama huna chochote, watakuonaje? Aibu weka pembeni. Kwa nini unajifanya brother man? Kwa nini unajifanya sister do superstar? You're not a superstar, you're nothing. Unaweza ukapita hapa na hakuna mtu ambaye atashtuka. Kwa sababu gani? You have nothing. Weka hizo aibu pembeni, nenda kafue nguo kwenye majumba ya watu, wafulie wanafunzi wenzako. Shati moja shilingi 500, suruali shilingi 1000, sketi shilingi 500, wafulie. Jifiche huko chumbani kwako, wafulie. Anika, wapasie, wapelekee. Kwani kuna shida gani? Aibu za nini? Aibu zitakupeleka pabaya.
watanionaje, haikulipi chochote. Hiyo ni biashara ya 11 ambayo unaweza ukaifanya kama mwanafunzi. Na biashara ya 12, jifunze kutengeneza snacks. Jifunze kutengeneza snacks, sambusa, crisps, vitu vidogo vidogo. Na mkumbuka rafiki yangu mmoja anaitwa Zingo. Kipindi hicho Nicholas alikuwa anatengeneza crisps na nini, alafu akawa anawafundisha wanafunzi pia kutengeneza dengu, tambi za dengu, sijui na nini. Na akawa anauzia zile mashine za kutengeneza crisps. Mashine moja ilikuwa inauzwa shilingi 15,000 sijui 30,000. Nanunua tu viazi vyako kadhaa na vikata and then unaenda unauza, utengeneza crisps ka package kale ka shilingi 1,500, unaenda unauza. Hii ni biashara ya 12 ya kufanya kama mwanafunzi. Na kama umepata kitu hapo, naomba ukifanyie kazi. And kumbuke kwamba tarehe 28 mwezi wa pili, Tanzania Business Forum 2026 au season 3. Hakikisha kama wewe ni mwanafunzi unaweza ukahudhuria hii seminar. Kama wewe ni corporate, kuna corporate package, una taasisi, unafanya kazi kuanzia 5 au una staff kuanzia 5, au mnaweza mkajikusanya kuanzia 5 kuendelea, mkalipa corporate package. And then kuna ticket ya kawaida, kuna VIP. Kwa wale ambao wana taasisi, wana biashara, mnaweza mkawa exhibitor, unaweza ukachukua banda la maonyesho, au unaweza ukawa sponsor kwa ajili ya Tanzania Business Forum season 3, creating a competitive economy. And as always, tukumbuke kwamba success is a process. Be blessed.